Listeners who are here checking in from Colorado, hope you guys are having a good time. Anyway, sit and relax up if it's spring, nice weather, janta janta, mdogo mdogo. Anyway, I hope you guys are tuned in, hope you guys are listening in. Bara cheza marumba, pala kuna rumba moja hapa, taratibu, taratibu, composition ya Simaro Masiya. Lakini, sa Mangwana ndo aliperform. Na itaga kadi, ama kadima. But ni Fourte ya Comercant. Ngoma taratibu na kuambia. Cheza ngoma. All the way from Colorado here at Mark FM. Enjoy. Sikize ngoma na kuambia. That's what I'm talking about here at Mark FM. Yendo Fourte ya Comercant. Fourte ya Comercant. Fourte ya, you know. Fourte ni Fourte. Ya trader flani. Kriya mwenye ni about jama Taylor. Kwa sani jama Taylor. Taylor. Mokushara manguo mtaani. Kadima. That's what I'm talking about. Uwa matrati una kwambia. Uwa matrati. Kadima tala palungi kukunda kaino mwana. Nazalina nukope manano na kusike. Gini kwa kumbosa siguro masia tumba. That's what I'm talking about here. Kabila mobala kabinda ikanona bambanda. Nazalina nona maina mzoto elenge. Yo. Taratibu na kumbia. Fourte ya mbanda teo, Fourte ya komeresa. Katekeli biso ena bandenge moko bampangie. Katekeli biso ena bandenge moko bampangie. Alitoa kwa marafiki nduwa mdogo. Komele saye kwa luka na yese mbongo. Nga inambanda tuko kanie. That's what I'm doing about here, Mark FM. Zamba salanga mokele ukola tonga masini. That's what I'm doing. Banda panga lole no nanga iteo imao. Some lyrics na kwa mbea. Yele. Sasa mubi babalali nga inazali seko tanga plafona kanapeo mawazo kadimu bala kabinga ikaduna baleki bazala kiko benganga ya yana nzila ya sando kadali nchukwa nikwa mdogo nasambwe nga ina mesana kose kata lelo nasiliki. Mbanda panga kanda nanga ite umanule. Nani kade kutuma wa bibi zaki wa kutu. Alitaki. Tai ya manete onga imona lomeka. Mbali ya sambu singa ilikolo ya vengeance. Soma liri suka zisikia maze. Oyo. Bibu kabisa. O minalewa e. That's what I'm talking about. Saxophone. Guy number to Kokani Babu. What you are for me, Boko Makambo. Who can see Kiana Boka? I remember them was driving to California. It is a ingoma. My, Soki mobala le biko sale la yozua. Wana e komika kali bala ya provizwa. Mwasi ya mobulu wa simba kama kwela veo. Suka ya likambo, seba boya ye. Nyongo ya pongi suka seo futa. Mwasi ya bonga kise na ndako ya Masiya. Hey ma, oh mama. That's what I'm doing. Anyway, you guys are tuning in, you guys are listening in. That's Kadima, Fourte ya Comercant. All them from Colorado, enjoy. Cheers and goodbye.
your rhythm. It doesn't get any better than this. Anyway, enjoy. You guys, I hope you are safe. I hope you guys are keeping safe. Kadi batalanga kala, bayinanga yo, mobala buyanga kala na koyeva kateo.